Nipende kutumia fursa hii pia kuzidi kuwapongeza wananchi wa Kenya kwa kuendesha chaguzi za wazi, huru na utulivu. Aidha, kumpongeza tena Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa kuchaguliwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na nikutakie kila laheri katika majukumu yako ya kuiongoza nchi ya Kenya. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, ndugu waandishi wa habari, ziara hii ni fursa nyingine adhimu na muhimu sana kwetu sisi kama viongozi wakuu wa nchi zetu mbili, kwani inatuwezesha kukaa pamoja kama majirani na ndugu wa damu kujadili mambo mbalimbali yanayohusu mustakabali wa maendeleo na ustawi wa mataifa yetu. Vile vile ni fursa inayotuwezesha kutathmini masuala yote ya ushirikiano wetu katika ngazi zote kama tulivyoanza leo asubuhi. Tulianza na mazungumzo ya marais peke yetu, baadaye tukawa na mazungumzo na wataalamu wetu, na sasa tunaleta kwenu waandishi wa habari yale tuliyozungumza. Katika mazungumzo tuliyofanya leo, tumejadiliana maswali mengi ya kimkakati yanayohusu uhusiano na ushirikiano kati ya nchi zetu mbili kikanda na kimataifa. Kwa ufupi, mimi napenda kusisitiza kwenye mambo yafuatayo, na mwenzangu Mheshimiwa Rais Ruto atazungumza nitakayoyaacha. La kwanza ni kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya nchi zetu mbili. Kama mnavyoelewa, Tanzania na Kenya, ukiacha mipaka ya kiutawala, lakini mambo mengine tuko wamoja. Tuna mpaka mkubwa, watu wetu wanashirikiana, watu wetu ni ndugu, biashara zinakwenda, mambo yetu ni mamoja. Kwa tumekubaliana kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano. Lakini la pili, kuimarisha ushirikiano wa kibiashara. Kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, kazi hii ilianza na Rais Uhuru Kenyatta, na tulikubaliana kuwataka wataalamu wetu kufanyia kazi vikwazo vya kibiashara vilivyopo baina ya Kenya na Tanzania. Na kwa ujumla wataalamu walitambua vikwazo 68 ambavyo vilifanyiwa kazi. Vikwazo 54 viliondoka visivyo vya kikodi, non-tariff barriers, na bado kuna vikwazo 14 vimebaki. Na tumetaka mawaziri wetu wa sekta ya biashara na uwekezaji wakutane kwa haraka kufanya kazi vikwazo 14 ili tuwe na uhuru mpana sasa wa kufanya biashara. Lakini kwa ujumla niseme kazi iliyoanza baina yetu Kenya na Tanzania kuondosha vikwazo imekuza sana sana biashara. Mwenzangu Rais Ruto alikuwa anatoa takwimu na akasema, Tanzania mmefaidika mara mbili zaidi ya mlivyokuwa mkifaidika. Kwa vikwazo vile vimefaidisha, lakini akasema